Hello, good evening. Watu wazuri na wapenda, leo tumekuja tena na mambo mapya, mwaka mpya. Leo tunafurahi furahi kwa sababu tuna sababu ya kufurahi. Mungu ni mzuri. Mungu akifanya vizuri, tunashukuru. Hata wakati tumekuwa disappointed na wanadamu, tunalia Mungu. Anatusaidia. Anakuwa ni mzuri. Hey. So leo mimi nilikuwa nimwambia leo nitawaletea ile kitu inaitwa vile niliingia gerezani nikatoka, lakini nimepozi huko kidogo, nimekuja na another issue kwa sababu nimefurahi. I'm happy. So leo tunataka kuongelea friends, na tukiongelea friends naanza na friend wangu, ndugu yangu, mtu wangu mzuri, naitwa presenter Ali. Tukivuka mwaka 31st, niliwaambia mimi sitoki kwa nyumba, nataka niombea kwa nyumba ili ahadi yangu na Mungu niwe nimefanya nini, nimeitimiza. Nilimpromise akinifanyia vitu 1 2 3, I will praise him privately home, mahali pa tulivu. Na wakati Mungu alinisaidia last year, nikaona nitavuka mwaka nikiwa kwangu nikimsifu, na nilifanya hivyo jamani. Nilifurahia kwa sababu Mungu mwenyewe ni mzuri. Wakati tunatendewa vizuri, tunasema ni vizuri. So nawapenda. Leo nataka niongelee presenter Ali. Vile nilipata presenter Ali na vile amekuwa mzuri kwangu. Ringtone alikuwa ameshikwa siku moja, mambo yake na alai. Alikuwa amepigwa mambo yake na alai, akakuwa amepelekwa kule Kibera Law Court. Nikaenda huko, ndio safari yangu ya kwanza kujuana na watu wa online media, kina Ivo Mungai, kina BTG, kina Black TV, kina Kioko, kina nani. So kwa watu wote nikapata rafiki mzuri, ndugu yangu presenter Ali. Tukakuwa tunaongeleshana, tukashare story 1 2 3. Kaniambia, "Hey bro, acha tutaongea nini nini." Akanifanyia interview fulani hapo, rafiki kazidi. Akaniambia, "Tunaweza work na wewe hata kama hujui hizi vitu, tunaweza kukufunza." Na akakuwa rafiki yangu, akakuwa ndugu yangu, amenifunza kushoot, amenifunza vitu mingi zile ninajua, na zile pia ndendelea kujua, na amenichukua kama kakake mkubwa. Tunashukuru kwa hilo. So 31st, mimi tuliongea, alinipigia simu. Kaniuliza, "Hey mwana, vipi?" Nikamwambia niko vizuri. Na by that time siku nilikuwa na hii nguo. Nilikuwa nimevaa hii nguo. So 31st akaniambia, "Unakuaje? Unaenda kanisani?" Nikamwambia, "Hapana, mimi niko tu kwa nyumba. Nataka niombee kwa nyumba. Nishukuru Mungu kwa mambo ametenda na kwa yale atatenda." Si ndio? Watu wangu wanapiga kelele, lakini sawa. So wakati mimi nilikaa kwa nyumba, akaniambia kesho ni tarehe moja ukuje kwangu tuongee kidogo. So nikamwambia, "Hey, tunaongea mambo gani? Hii hatuwezi ongea kwa simu." Akaniambia, "Hapana, ni surprise, wewe njoo." Mimi nikapiga salangu kwa nyumba, nikaabudu, nikasherekea, nikapost video zenye nilikuwa ni post. Tukamaliza, tukalala, tukaamkia hiyo tarehe moja. Kufika kwa Ali, kapata ako pale, pika powe mapozi yake ni nini. Nimekaa tu hivi, amenipiga na boga la suti. Tarehe moja jamani, suti. Suti hata sijaivaaga. Ile suti nilivaaga kidogo, nilikuwa nimenunuanga huko Kikomba huko. Nikaenda huko watu eregi karibu waniroge waniue. Nikashangaa, sasa hii nayo ni orange. Nakaa Musa Jakadala jamani, nakaa Prince Inda. Leo watu eregi wataona, wataniona leo. Kaniambia, "Mwana usihofu." So hiyo suti nikasema, mimi ni nani? Suti imekuja. Sunday kwa suti mba. Nikangara, nikapendeza jamani. Presenter Ali, asante. So Sunday ikaisha, Monday tukakutana pale kazi kama leo, siku kama ya leo, sasa leo. Tukakutana kazi asubuhi, tukashoot mtu wa kwanza, wa pili. Kaniambia, "Mwana tutembee tembee town. Leo niko na shughuli 1 2 3. Tuachane, wewe uende nyumba, uende nyumbani." Hii unajua ni nini kilitokea? unajua kipi kilitokea? Wewe unaelewa kipi kilitokea? Guess what? Presenter Ali alinunulia simu. Tena alini surprise kwa street na simu. Redmi.
Nikaona nitakuja kushukuru hapo kwa sababu rafiki wazuri ukiwapata, jamani, kawa unashare na wewe kitu na wewe. Ambia tu watu rafiki wazuri. Na una make sure hakuna adui yako atafikia rafiki yako mzuri akaenda karibu uhusiano wenu. Wewe ukija tu kiniambia nikupe connection ya presentari nikikataa, uja wewe ni spoiler. You will spoil my nini? Jamani. So watu waereki mkiona na suti, jamani, najua watu waereki wananyemenyemelea hapa hiyo YouTube. Waone vile nimevaa suti. Kaweza kuniroga, lakini siku hizi mimi sirogeki, jamani. Eh? Watu waereki unajua wapendi maendeleo. Simu Redmi. Simu nzuri kweli kweli. Presenter Ali, asante. Kitongela kaka kuna machaja. Nini? Chaja. Hii ni chaja. Ini chaja. Alafu kitu ingine nimeona, jamani. mako. Watu ereki. Simonona nimepewa, sijanunua. Oa, kijana ana pesa. Oa, meingia Illuminati. Illuminati hata siji mwingie. Illuminati hata jimu mwingie. Illuminati ni furi. Hata jimu mwingie watu ereki. Sasa ni leo nimepata yako simu. Ni chaja ya round. Type C. For the first time kuchaji na type C, jamani. Watu ereki. Nimesema presenter Ali ameni surprise na suti juzi. Na leo ameni surprise pia na nini na simu. Sijanunua, jamani, watu ereki. Musi ni roge, jamani. Mwalo kama mwanja nyaka na kwa mwondo kanji kabwere na woi. Lakini mutajua mjui. So, mi nimefurahi. Siya na kejeli mtu. Natumia tu Ali. Nimepata simu kweli. Hii si zile fake za watu wezi watao. Hii ni ukweli kabisa from presenter Ali. Mimi nashukuru kakangu. Nashukuru sana ndugu yangu. So, leo nilikuwa nataka tuongele about marafiki, my friend. Kau kuna rafiki. Hata zile nyama mnananga nimeshika kwa status. Nikiwa nime nakula nini. Na kwake nimeenda kwa kina beauty. Kuwapikia. Wakiwa na wageni, sherehe, birthday. Za kina She, za kina Roach, za kina na wale wengine. Alafu wananiambia tu, msani, bebea watoto kwa mfupa. Sasa, msifikiri hizo nyama na kwanga nimenunua. Na niko na rafiki nzuri, kina beauty, wananiitianga sherehe, party after party. Wakati unachagua rafiki. Chagua rafiki mpoa. Ili, tuende saa. Tuende saa tufurahi zote. Leo sili, leo ni furaha tu tufurahie kwa sababu ya rafiki wazuri. Mungu ametusaidia, ametujalia. Na tuwache kuchagua sijui ya rafiki lazima akuwe mkatholiki, rafiki lazima akuwe sijui full gospel, rafiki lazima akuwe mdivai mpende kote. Hapana, rafiki, Mungu akikupatia rafiki, anakuwa na sababu za kupatia rafiki. Sio marafiki wanafiki. Rafiki wazuri, wale wanakuambia mabaya, ukifanya vibaya, wakati unafanya vibaya rafiki anakuambia hapa umekosea, huyo ndio rafiki mzuri. Hadi wema uhusiana tumekaa nayo. Kwanza, mimi hata sitaki kuongea mengi kwa sababu nina furaha, na hii ni siku yangu ya furaha kwa sababu mimi zile vitu nimeona mwaka tu tarehe moja, tarehe mbili, tarehe tatu, sijaizionaga. Nikianza mwaka kati nimekuwa labda na marafiki matapeli, sitawataja lakini, wapo marafiki hata wewe hapo uko na rafiki tapeli, lakini sasa tutafanyaje, ni life. So mimi nashukuru sana presenter Ali kwa zawadi, na kama tu unaona hii video, mi imagine huwezi pewa zawadi kama una roho mbaya. Huwezi pewa zawadi kama yeye kaa uko na roho mbaya. Mimi sijitetei. Mimi wa mroho safi sana, sana sana sana. But ikikuja kwa time tunataka kuzoeana, kukoseana heshima, mi huambia mtu kweli na mi hutoka mtu. So, sitaki kujipendekeza hapa sana, lakini mi najua. Ningekuwa na roho mbaya, roho chafu, siwezi pewa kitu kama hii. Kitu ni kitu ya maana sana sana sana. Hata suti, nimeshonewa suti karibu elfu nane. Na mi nimevanga tu ya 150 mitumba za nini Kikomba huko. Naenda Eregi wananiangalia hivi. Jamani. Cha tukae vizuri, tuishi vizuri, tukue na marafiki, tuwatunze. Kwa sababu rafiki mwenye uko naye leo, hata kama akusaidii leo, ujui huyo rafiki ni wakati gani. Marafiki ni kama,
Yaani rafiki inakujanga vitu mingi. Unaweza fikiria mtu aweze kusaidia leo, lakini akawa mwavuli wakati wa mvua. Ama akawa yaani tu vitu tu mingi. Rafiki ni yaani rafiki tutunze tu marafiki hata kama unaona sikusaidii leo, think about tomorrow na tuendelee vizuri. So mimi leo safari ya vile niliingia gerezani nitakuja tupiga, lakini niliona sitapiga hiyo story before nirudishie Ali. Asante. Asante. Asante na nashukuru sana. Kazi tutafanya hata kama tunakombananga kwa kazi, mwisho wa siku tunaelewana, tuna kama mandugu. Misukosuko hazikosi, lakini tunaomba Maulana, tunaomba Yehova, tunaomba Mwenyezi Mungu, tunaomba Allah atujalie neema na rehema ili tukaweza tu kufanikisha hii safari yetu, familia zetu zisikie vizuri, familia zetu zienjoy. Na mimi huu mwaka sina ubaya na mtu. Na by the way hata sijai kuwa na ubaya na mtu. Na mnanijua ni mwafai. Wale tuna wale nimeoshea vyombo, wale hata bado naoshanga vyombo, mnajua mimi bado ni mtu wenu, mimi ni chef wenu, mimi ni msanii wenu. Mimi ni ndugu yenu. So mahali nimekosea mtu mimi anisamea, na mimi yote nimeachia pia. Wale labda wamenikosa kwa njia nyingine ama nyingine, pia mimi nawasamea ili tuendelee mbele katika Mungu. So hii ndio nilikuwa nayo tu leo kuambia. Kama uko na rafiki, jifunze kusitiri rafiki yako. Learn how to protect your friend. Learn how to keep keep secret ya rafiki yako ili kesho ujui nini kinaweza tokea. Acha tufichane uji, acha tubembeleze hii urafiki kama tunajua inaweza. Lakini kama unajua mtu hizi kwa rafiki yako, kataa mapema ili kuepusha mambo mengi. Kwa nini niseme hivi? Kwanza ukiona rafiki mzuri, rafiki mzuri ni yule ukiwa mgonjwa, before ataambia mtu amekutembelea, umepona, ndio labda anaweza ambia mse fulani alikuwa mgonjwa. Rafiki mbaya ni yule hata ukiwa hospitali anaenda kupiga picha na post mitandao. Huyo si rafiki. Kata. Rafiki ukiwa na rafiki unaona wakati hata umepata shida, jeraha kidogo, amepost kwa wa status, amepost wapi na wapi na wapi kwa Facebook, huyo si rafiki. Tafuta rafiki. Rafiki mzuri ni yule wakati unalia anaficha, anabembeleza, anaika siri ili ana ama uko kwa shida yoyote. Rafiki mzuri ni yule ana keep that secret, anakusaidia kwa advice ama kwa vingine. Kama huna pesa kusaidia mtu, msaidie na advice. Kama huna advice, msaidie kama uko na hela. Kama lakini sio kumtoa nje. Kama unaona mwenzako amefungiwa nyumba, usiende kukapost. Jistiri mahali, msaidie mahali unaweza, ili ukaambia watu. Hata kama unakwenda kuambia watu, waambie kwa njia nzuri, twende tusaidie mwenzetu ako na shida fulani na fulani, tukamsaidie. Sio kwenda kumtangaza na kusema mabaya yake. Urafiki, tuko na urafiki kwa sababu ya kesho. Na Mungu anatumia marafiki kutubariki, na pia sisi kuna watu wanatuhitaji. Tuko vizuri kwa ajili Mungu ametuweka ili tushughulikie watu wengine. So huu mwaka kama uko na kitu, bariki mtu. Kama uko na una kitu, patia mtu advice ya kumjenga kwa njia nyingine ama nyingine, ili mwaka ukiisha, hata ukienda mbele za Mungu, mwambie Mungu, hii mwaka nilifanya hii na hii na hii. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja aliletoa ujumbe atakufa, alikumbusha Mungu kitu moja: kumbuka mema nilifanya ndani ya ujana wangu, na Mungu akamsamehe akamrejesha. So